anakuja mwanasiasa wa Chadema, anakuja kwenye kanisa lako, anakuja kutangaza siasa zake kwenye jukwaa lako, tena siku ya ibada. Anaanza kugawa washirika hawa wa Chadema, hawa wa Chadema. Na wewe mchungaji upo kiongozi umekaa hapa, asante. Wachungaji mmekuwa wajinga. Madhabahu imewekwa wakfu, unajua maana kuwekwa wakfu? Ni sehemu patakatifu, sio sehemu ya kuleta siasa za chama fulani. Mtu anakuja, huyu ni wa CCM, anakuja kwenye madhabahu yako, umemkaribisha, lazima umpe mfumo, ajue hapa ni madhabahuni. Na tuache kujipendekeza kuleta wanasiasa ndani ya madhabahu, tunamkosea Mungu, tunavunja heshima ya kanisa. Na ndio maana makanisa yamekuwa kama ni majukwaa tu. Mtu anakuja madhabahuni hapaogopi, haogopi hata madhabahuni, amekuja hapo, yupo anaongelea vitu vya ajabu ajabu tu. Hakuna heshima madhabahuni sasa hivi kwa wachungaji. Makanisa yamekosa heshima, yamedharauliwa na wanasiasa. Yaani jinsi anavyodharau majukwaa yoko mtaani kutafuta kula zake kule, ndivyo anavyoleta hapa madhabahuni. Anaingia huko siku ya ibada takatifu ambapo tunanyenyekea mbele za Bwana, lakini wanasiasa tunawaleta hapo, wanaongea na wanatuga hawa kuwa na vyama ndani ya kanisa. Ujinga uliopindukia wachungaji wa leo. Ni wachungaji lakini wanatafuta kujipendekeza wapate hela. Wanashindwa kuridhika na neno la Bwana na kwamba wao wameitwa kuwa wachungaji. Kwa sababu hiyo mmeshindwa kujua kwamba wewe ni mchungaji au ni mwanasiasa au ni mtafuta hela. Ukiona mchungaji anaharikarika wanasiasa kwenye jukwaa lake, huyo ni mpiga hela, sio mwanasiasa, sio mchungaji huyo. Madhabahu inatakiwa itumikishwe. Kila anayesimama pale amewekwa wakfu. Madhabahu ni sehemu ya kuheshimiwa. Lakini leo umekuwa mchezo wa wanasiasa, mchezo wa wanamuziki wa Bongo Flava. Tunamuita mtu fulani, tutakuja na umekuja, wanatangaza kabisa, tutakuwa na mwanasiasa fulani, tutakuwa na mbunge. Na wakitangaza mbunge, watu ndio wananyenyekea kwa mbunge kuliko kunyenyekea kwa Kristo. Washirika wanapoona mgeni rasmi ni mbunge, wanamnyenyekea mbunge kuliko ibada ya Yesu Kristo wanavyomnyenyekea Yesu. Wachungaji na waumini walivyochanganyikiwa, mnaligawa kanisa kuwa na vyama. Kusambaratika kwa kanisa linaanzia katika mifumo ya nini? Mifumo ya kanisani. Wanasiasa wamekuja ndani ya ibada, tumewaruhusu. Mtu amekuja hapo, yani siku hizi kumekuwa, yani dunia na kanisa ni vitu viwili, ni kitu kimoja, hakuna utofauti. Yani anakuja mwanasiasa huko, Mungu umemwalika hapo, unampa heshima kubwa kuliko hata ya mbinguni, ya Mungu wa mbinguni. Namna ambavyo unavyoiendeshaga ibada yako, unaanza kuonyesha unyenyekevu kwa mwanasiasa, kwa mbunge, waziri amekuja kanisani, amekuja kutembelea. Siku hiyo unajionyesha mtakatifu kuliko Mungu ambaye unayemwabudu pale madhabahuni kwako. Na huyo mbunge unampa nafasi ya juu kuliko Mungu. Mshindo kwa jina la Yesu Kristo. Wachungaji wa leo mnayetukanisha madhabahu ya Bwana, hawa wanasiasa wabunge hawa wamepazarau patakatifu kwa sababu ya akili za wachungaji wa leo, wapenda hela. Tunakualika mbunge, anakuja mbunge, tunanyenyekea tukijua leo mbunge amekubali kuja, kiongozi fulani amekubali kuja, tutanyenyekea mpaka chini, karibu na kwa, yani tutajikuta, yani ibada inaenda kwa kicho, kwa unyenyekevu, tofauti na nyakati zingine. Kisa mbunge amealikwa, kisa mwanasiasa tumemwalika kuja pale. Wachungaji wapenda pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali pale ambapo lipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Kasia. Leo katika siku ya leo ninatamani kujifunza na wewe habari ya nuru katika giza. Nuru katika giza. Niko katika madhabahu ya nuru katika giza. Kwa hiyo hapa tunahitaji kujifunza ili tupate kuangaziwa. Niko kwenye madhabahu ya nuru katika giza. Sasa basi, kabla hatujaenda katika somo letu la siku ya leo, natamani tufunike macho yako tupate kuomba hapo ulipo.
Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazaret, kwa sababu wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Umetulinda na kututunza toka tulipokuwa ni wadogo, hata katika siku ya leo wewe uliona ya kwamba tutajumuika pamoja tukaendelea kukusikiliza unasema nini. Baba, unitumie kama chombo kipaza sauti tunapoenda kujifunza neno lako, basi uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mfalme. Nimeomba nikiamini kwamba umesikia, amen. Leo ninataka tu kuzungumza na wewe kwa habari ya siasa pamoja na uchungaji, lakini jambo la kwanza ambalo natamani kusema kwako ni habari ya changizo ambalo nilionalo wewe na mimi. Mungu awabariki sana ambao umeendelea kushikamana na madhabahu hii. Hapa nilipo niko mbele ya madhabahu. Mungu awainue, Mungu awabariki wale ambao mmeendelea kushikamana pamoja nami. Jambo la kuangalia sana sasa na kusimamia ni juu ya kuhitaji kamera, utendaji wa kazi ambao tunauhitaji, vitendea kazi ambavyo ndio tunavililia sana katika madhabahu hii, kwa sababu tunahitaji tupate kamera na au vifaa kwa ujumla. Takribani ni milioni 16 ambazo ndio tunazihitaji kwa ajili ya kununua hivyo vitendea kazi. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza kwenda moja kwa moja tukaenda kuvinunua hivyo vifaa kwa kuchangia kupitia namba hizo hapo za simu zinazopita hapo, zitaweza kabisa kuhakikisha kwamba zinafikisha hii pesa katika lengo ambalo tumejiwekea, na tukawa tumepata huu msaada wa kuweza kununua vifaa kwa lengo la kupeleka injili hii iwafikie watu duniani. Sasa katika siku ya leo natamani sana kusema na wewe habari ya ujumbe juu ya siasa pamoja na uchungaji. Siasa na uchungaji, je, hii ikoje katika Biblia? Siasa pamoja na uchungaji, je, ni sahihi katika Biblia? Leo ndio nilikuwa nataka tujaribu kujifunza katika hili neno la Mungu. Biblia haikuacha utupu, bali Biblia imetuweka wazi kila kitu. Sasa nataka tujifunze ili somo la siku ya leo. Mathayo 19. Katika Mathayo 19 mstari wa 27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama anasema, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Narudia tena, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwa hukumu kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo tunataka tuangalie hapa nini maana ya kuwa mtumishi. Je, mtumishi au mchungaji anaweza kujihusisha tena na masuala ya siasa? Mchungaji anaweza kujihusisha na masuala ya siasa au namna gani? Nini maana ya uchungaji au nini maana ya utumishi? Maana yake ni kwamba hapa tunapata jibu. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tunakufuata, tutapata nini basi? Maana yake kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mwana, yani kuwa mchungaji, kuwa kiongozi wa kanisa, kuwa mtumishi wa Mungu ni kuacha vyote, ni kuacha aina zote. Tumeacha vyote special kwa ajili ya nani? Ya kumtumikia Kristo. Maana yake unapokuwa umekuwa mtumishi wa Mungu, wewe unakuwa wakfu kwa ajili ya kumtumikia Kristo peke yake. Unapokuwa mchungaji, wewe unakuwa wakfu, wewe unakuwa chombo kitakatifu
Ndio maana kuna uhitaji mkubwa sana wa maisha yetu ya kiroho. Tunapoitwa kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, maana yake sisi ni sauti ya Mungu, na kwa sababu ni sauti ya Mungu, tunapaswa kujua kwamba sisi ni vitu, tunapaswa kuwa watakatifu, chombo kitakatifu. Kwa maana sisi ni niaba ya Mungu, ni sauti ya Mungu, ni miguu ya Mungu, ni mikono ya Mungu, ni macho ya Mungu, ni mawazo ya Mungu. Sisi ni milija ya Mungu kupitishia kile ambacho Mungu anakitaka kitendeke hapa duniani. Kwa hiyo baada ya dhambi kutokea, hatukuwa tena na uwezo wa kuonana na Mungu. Ndio maana Mungu ameamua kutafuta watoto wake na kuwatumia, kuwafanya kuwa vyombo vyake, wachungaji. Kwa hiyo unapokuwa mchungaji, inakulazimu wewe uwe wakfu kwa ajili ya kuwa mtumishi wa Mungu, chombo kitakatifu kisichojihusisha na vyovyote vile. Wewe ni special kwa ajili ya kuwa mchungaji. Wewe ni special kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wewe ni special kwa ajili ya kumhudumia Kristo, kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuagiza katika watu wake. Kwa hiyo hautumiki tena mifumo na mifumo ambayo imewekwa na dunia, yani siasa. Maanake hautumiki tena mambo ambayo mwanadamu ameyatengeneza. Unajua siasa sio ya Mungu. Siasa ilianzishwa na shetani, kwa sababu mwanzilishi wa siasa ni shetani kule mbinguni. Kule mbinguni Mungu alikuwa ameumba, kulikuwa ametengeneza umoja, hapakuwa na chama chochote. Kwa hiyo jaribu uelewe, mwanzilishi wa siasa ni shetani. Yeye baada ya kuwa ameona hawezi kushirikishwa katika uumbaji, nilikwambia kisoma katika Ezekiel 24 utagundua kwamba yeye alikuwa ni malaika, yeye alikuwa anaitwa nyota ya alfajiri. Kwa hiyo ujaribu kuelewa kuwa siasa ameileta shetani na ameianzisha mbinguni. Na ndio maana baada ya kupewa rehema na Mungu ili aweze kutubu, lakini shetani hakutubu. Sasa akaanzisha siasa, akaanzisha namna ambavyo ya kuweza kuweka mikakati ya kwenda kuzungumza kwenye malaika, kwa malaika wengine, ili wamuone Mungu. Yani akaenda kuanza kuleta hoja, kuleta mawazo, akaanza kuleta hoja, kujenga hoja zilizo kinyume na mbingu. Akaanza kugawa malaika, hivi vyama mbalimbali unavyoviona, hizi siasa unazoziona, hakuanzisha Mungu, alianzisha shetani baada ya uasi wake. Kwa hiyo akagawa malaika, akawafuata na kuambia Mungu wa mbinguni ni gaidi, yeye ukikosea anakuwa serikali yake haiko sawasawa. Kwa shetani ukisoma katika Isaya utaona anafanya kampeni. Labda nikusomee kidogo ili upate kuelewa. Kampeni ya shetani ilifanyika kule mbinguni, iko hapa. Anasema hivi katika Isaya 14 mstari wa 13, angalie kampeni na siasa za shetani. Angalia, anasema hivi: nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Sasa sikiliza vizuri, anatengeneza serikali yake nyingine, kuwagawa malaika, kutengeneza vyama. Kwa hiyo siasa hii, mambo ya vyama, kwamba mimi ni Chadema ama mimi ni
ni chama cha mtu fulani. Hiki sikitaki, hiki nakitaka. Siasa ilianzishwa na nani? Ilianzishwa na shetani kule mbinguni. Hii ndio siasa. Kwa ni mfumo ambao aliujenga shetani. Ni mfumo ambao aliuanzisha shetani kule mbinguni, kuwagawa malaika kutoka katika umoja na kutengeneza mifumo ya kuweza kujenga hoja, kwenda kujenga hoja. Kwa hiyo hiyo ndiyo ilikuwa kazi ya shetani kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo siasa na utumishi haviwezi kuchangamana, haviwezi kuchangamana. Yani uchungaji na utumishi haviwezi kuchangamana. Siasa ni maamuzi, kujenga, kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Hiyo ndiyo siasa tafsiri yake. Maana yake ni kufanya maamuzi yaliyo tofauti na yaliyokuwa yamewekwa. Maana yake ndiyo chimbuko na tafsiri ya siasa. Kwa hiyo ni kuondoa kilichokuwa sahihi na kuweka kilicho unachoona wewe ni sahihi. Kwa hiyo ndio fasiri ya siasa. Lakini kwa kuitazama siasa ya ulimwengu wa leo, sio siasa ya haki. Maana yake ulimwengu wa leo, kila mtu unayemwona hapa amejengwa katika mfumo wa kisiasa. Maana yake ni kutafuta namna ya kujitoa kwenye changamoto. Siasa ya ulimwengu wa leo si katika siasa ya haki. Ni siasa ya kutazama masilahi ya mtu binafsi, namna ya kujitoa kwenye section ya magumu yake. Siasa sio mbaya, bali siasa inatakiwa watu special ambao Mungu amewachagua, si mchungaji. Mchungaji anabaki kuwa mchungaji na mwanasiasa anabaki kuwa mwanasiasa, kwa sababu siasa sio dhambi. Isipokuwa siasa na mchungaji ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ukisha kuwa mchungaji unabaki kuitwa mchungaji. Wewe ni chombo cha Bwana, ni special. Unapokuwa umeletwa duniani hapa, kama ni mwanasiasa unabaki kuwa mwanasiasa. Hauwezi kuwa mwanasiasa ukakae mkajadili mambo ya kiulimwengu na namna gani ya kuendesha mambo ya kiulimwengu, kufanya maamuzi, wakati wewe maamuzi yako ni chombo special. Maamuzi yako ni maamuzi ya kiroho. Mfumo wa kiulimwengu wenyewe unatazama mfumo uliojiwekea. Kwa hiyo katikati ya siasa hauwezi ukakaa ukachangamana na wanasiasa. Maana yake utakuwa uko kinyume na nafasi ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Luka 19:27, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlio nifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12. Kwa hiyo tunaona hapa Petro anasema sisi tumeacha vyote. Maana yake hawa walikuwa wana kazi zingine ambazo walikuwa wakizifanya. Walikuwepo wavuvi, walikuwepo watoza ushuru, walikuwepo wanasiasa, walikuwepo watu wanaofanya kazi katika jamii. Kwa hiyo wanafunzi 12 Yesu alipowachagua aliwakuta kwenye majukumu
ya kiulimwengu. Alikuta kwenye aliwakuta kwenye kazi za kiulimwengu. Kwa hiyo siasa au uchungaji na mambo ya kimkakati ya kiulimwengu ni vitu viwili tofauti. Ukisha kuwa mchungaji, wewe ni chombo special cha Bwana. Kwa hiyo siasa na mambo ya kiroho, siasa na mambo ya kiutumishi, uchungaji ninamaanisha, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mungu anapokuita uje kuwa kuhani, uje kuwa mchungaji, wewe tena sio mwanasiasa. Uwezi kuwa mwanasiasa alafu ukaja kuwa mtumishi. Na ndio maana Mungu anakuita uwe chombo private, yani uwe chombo kitakatifu, special, hakiingiliani na mambo mengine. Petro anamwambia Yesu, Bwana, tumeacha vyote. Manake kama siasa tumeacha, kila kitu tumeacha. Kulikuwepo na madaktari humo wakinaruka. Manake isinge kuwa rahisi kuifanya kazi ya Mungu, Luka huku aende hospitali tena. Haikuwa jambo jepesi. Ilibidi Mungu amwambie, Yesu amwambie, Luka, wewe acha masuala ya kwenda hospitali kwenda kuhudumia watu. Nataka uwe daktari wa watu. Wapo wakina Yakobo walikuwa ni wavuvi wa samaki. Mungu akawakuta wanavua samaki na Yakobo. Walipokuwa wanavua samaki, akawaita akawaambia, kuanzia sasa ninyi mtakuwa wavuvi wa watu. Hamtakuwa wavuvi wa samaki tu za mwilini za chakula, bali mnageuka kuwa wavuvi wa watu. Maanake ni chombo kitakatifu. Kwa hiyo siasa na maswala ya Mungu, maswala ya kuchungaji, ni vitu viwili tofauti katika Biblia. Unapoitwa kuwa mtumishi, mchungaji, hususa ninazungumzia kuwa mchungaji, usinifasiri vibaya, siasa haizuliwi. Kama ni mwanasiasa, Mungu kakuchagua, kafanye siasa, utakuwa na ile karama ya kwamba kwa nini unatakiwa kuwa mwanasiasa. Mungu atakupa uwezo na nafasi hiyo, na wala hutailazimisha siasa. Manake kwamba kila mtu duniani amepewa kazi ya kufanya. Wapo ambao Mungu amewaita kuwa wanasiasa, lakini hakuwaita kuwa wachungaji. Hakuna mtu aliyeitwa kuwa mchungaji ama askofu huyo huyo awe mwanasiasa, huyo huyo awe daktari. Hayupo. Manake unapokuwa mchungaji, lazima uwache vyote ili uweze kuwa na utoshelevu wa kuwahudumia wale ambao Mungu amekupa kama kondoo wa Bwana, roho za watu. Unawezaje kuwa mchungaji alafu uwe daktari, uende hospitali asubuhi ukahudumia wagonjwa katika hali ya kiulimwengu, alafu huku kuna wagonjwa ambao wagonjwa wa kiroho ambao Mungu anawahitaji wapone, na ndio kitu muhimu. Manake watu wakipona rohoni hawataenda ovyo ovyo katika hospitali kule, hawataugua magonjwa ya mwilini ovyo ovyo. Kwa hiyo Mungu anapokuita, hata kama ni daktari, kama jinsi ambavyo alikuwepo akina Luka, anakufanya kuwa special daktari wake wa kiroho. Kwa hiyo hawezi kuruhusu uwe mwanasiasa na uwe mchungaji. Kwa hiyo wapo watu ambao Mungu amewapa nafasi ya kuwa wanasiasa katika dunia. Siasa ni maamuzi, ni kitengo cha kufanya maamuzi. Kwa hiyo wapo watu ambao Mungu amewapa roho wake na ni watumishi wa Mungu, lakini wamepewa nafasi duniani ya kuwa wanasiasa ili wakafanye maamuzi sahihi katika mabunge,
lakini sio huyu mwanasiasa awe mchungaji hawezi kushika vitu viwili. Neno la Mungu linasema uwezi kuvitumikia kuwatumikia mabwana wawili. Ayupo anayeweza kutumikia mabwana wawili? Hebu ngoja nikusomee vizuri. Kwa nini anasema hivi katika hili ili upate kuelewa? Katika kitabu cha Mathayo 6 na mstari wa 24. Mathayo 6 na mstari wa 24. Siasa na uchungaji ni vitu viwili tofauti. Hebu sikiliza. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Kwa maana, sikiliza anavyosema. Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kudharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Hauwezi kutumika Mungu na mali. Maana yake uwezi ukaitwa mchungaji na uwe mwanasiasa kuendesha mikakati ya ulimwengu. Hauwezi kuwa kuhani, mchungaji, askofu, lakini wewe uwe mbunge. Hauwezi. Maana yake anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Kwa maana atamchukia huyu na kupenda huyu, ama atashikamana na huyu na kudharau huyu. Hawezi kutumikia Mungu na mwili na mali. Kwa hiyo mali ni mfumo wa kidunia. Kwa hiyo ina maana wapo watu ambao ni special, Mungu amewaweka kwa ajili hiyo duniani hapa. Kwa siasa sio kosa mbele za Bwana. Hakuna sehemu Biblia inakataa kwamba inasema siasa usifanye. Kwa sababu siasa ni kwenda kufanya maamuzi sahihi katika vitengo kadha kwa kadha. Lakini wapo ambao Mungu amewaleta duniani special kwa ajili ya kuwa wanasiasa, ambao watakao kuwa special duniani kwenda kuwasaidia watu wa Mungu kwenda kufanya maamuzi, lakini sio mchungaji kwenda kuwa mwanasiasa au mchungaji kuwa mbunge. Maana yake tayari ni mwanasiasa. Maana yake anajikomiti na mifumo ya kiulimwengu. Maana yake atapendelea tu, atatumikia vya duniani na atatumikia huku, kwa sababu popote anaposimama kuhani, mchungaji, anamwakilisha Yesu Kristo. Ni sehemu hiyo ambayo hawezi kuchangamana na kitu kingine, hawezi kuingiza siasa. Leo tumeona wachungaji wengi katika nchi ya Tanzania, ninaweza nikatoa mfano nikimzungumzia Gwajima. Gwajima ni mwanasiasa na yeye ni askofu. Yeye sasa hivi ni mbunge. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo mambo hayako sawa sawa. Uko madhabahuni lakini unazungumzia masuala ya siasa, mifumo ya ulimwengu, mambo ya siasa. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Maanake huwezi kutumikia mabwana wawili. Jukwaa la Gwajima, nimeona kwenye mikutano kadha wa kadha ya Gwajima, yaani sehemu ambapo amefanya mkutano, mchungaji yoyote ambaye anasimama ni mchungaji. Huu ni mkutano unawekwa wakfu kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya roho za watu. Pale hapahitajiki siasa, hapahitajiki kuzungumza jina la mtu mwingine. Anayehitajika hapo ni Yesu Kristo. Lakini hapo utashangaa, anatukuzwa rais, anasifiwa rais kwenye mikutano ya Gwajima. Siasa na uchungaji haviko sawa katika Biblia.
Mungu anasema hawezi kutumikia mabwana wawili, maana utampenda huyu na utamchukia huyu, au utafanya upendeleo kwa huyu. Hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili. Mungu amekuita kuwa mchungaji, utabaki kuwa mchungaji special, na unawekwa wakfu kuwa chombo cha Bwana. Wewe ni special. Mungu atakuita kuwa chombo cha kuwa wewe ni mwanasiasa ukasaidia kuweka maamuzi kule, hauwezi ukaenda wewe mchungaji. Wewe ni special. Ila kuna watu ambao sio wachungaji, Mungu amewaleta kwa ajili hiyo, ndio wataenda kule kwa ajili ya kuwakilisha kanisa, lakini si wachungaji, ila ni wacha Mungu. Bwana atawainua katikati ya kanisa ya ulimwengu huu. Mungu amewaleta nao ni special kwa ajili hiyo. Na duniani hapa Mungu ameleta kila mtu kwa nafasi yake. Wapo madaktari, Mungu amekusudia uzaliwe duniani. Lazima ujue kwa sababu gani upo duniani, nafasi yako ni ipi, na ndicho kitu muhimu unatakiwa kujua, nafasi ambayo Mungu akuleta duniani. Hakuna mtu duniani amekuja pasipokuwa na kitu special. Kila mtu duniani ana kitu special, lakini hakuna mtu ambaye ana vitu kadha wa kadha. Ayubu, katika jambo la pekee ambalo Mungu ameliachilia kwenye maisha yako, lipo jambo ambalo linakutambulisha kati ya mambo yote ambayo unaweza kaonayo madogo madogo. Lipo jambo linakutambulisha ambalo likizungumzwa katikati ya watu, lazima watakugusia wewe kama umelifanya katika hali ya kulipeleka katika viwango. Yaani kama umelitumikia hilo jambo lako, hilo jambo lazima ukilitumikia katika nafasi sahihi, ukalifanyia kazi, ukatambua hiyo nafasi yako, ukaifanyia kazi, maana yake lazima watu wanapozungumza, mfano mfanya biashara. Kwa hiyo lazima kuna mtu atamzungumzia hapa, anaitwa Baaresa. Yaani kuna nafasi ambayo Mungu, kuna karama ambayo Mungu ameiachilia, kuna uweza, kuna nafasi kwa kila mwanadamu, kuna roho kila mwanadamu amempatia uwezo wa kwake duniani, uspesho ambao huo akiujua, akaitambua hiyo nafasi, hakuna maisha kuharibika, maana itakuwa ni sehemu yake, na sehemu hiyo atafiti, wala hataona ugumu. Maanake ukifanya jambo ambalo sio sehemu yako, utaliona ni gumu tu. Kwanza litakuwa na changamoto, kwa sababu hukufanywa kwa sehemu yake hilo, maanake wewe unalolifanya sio la kwako, na ndio maana unaliona ni gumu kwenye ulimwengu. Ifike hatua wewe ujue kwamba wewe umeletwa duniani kwa ajili ya nini. Kama umeletwa kuwa mwanasiasa, siasa kwako haitakuwa ngumu, na wala hautatumia njia za panya, njia za kuweza kutoa makafara ndio uingie kwenye kiti, uingie bungeni. Hautafanya hivyo, maana kwako itakuwa ni fursa ambayo Mungu ameiachilia. Kwa hiyo watu tunahangaika mpaka tunatumia njia mbaya zilizo kinyume na Mungu, kwa sababu tunalazimisha kwenda sehemu ambapo Mungu hakupaluhusu twende. Kwa mfano, unataka kuwa mwanasiasa, wewe sio mwanasiasa, wewe ni mchungaji. Unaingia kuanza kutengeneza uongo wa kuahidi wananchi wako ya kwamba Bwana imekwenda imerudi, imekwenda imerudi, nitafanya hivi, lakini yote haya yametokea mpaka unadanganya, kwa sababu sio nafasi yako. Lakini nataka nikwambie, kama umefikia hatua ya kuwa wewe umejua sehemu yangu hii ni siasa, mimi natakiwa niwe mbunge duniani, mimi natakiwa niwe hivi, nataka nikwambie skills zozote zile ambazo utakazozifanya za kutafuta ili uingie kuwa mbunge, hautatumia njia mbovu, na hautatumia njia ngumu, na hautahangaika. Yani,
nafasi ya ubunge utaipata, nafasi ya kusemea watu utaipata, nafasi utaifuata utaipata kiraisi, kwa sababu ndio ya kwako duniani Mungu amekupa. Kwa hiyo mchungaji pamoja na wanasiasa ni vitu viwili tofauti. Hakuna kibali katika Biblia. Wewe unapokuwa mchungaji umewekwa kuwa kitu special. Umewekwa kuwa kitu nini? Umewekwa kuwa kitu special. Kwa hiyo ukiona, tunawaona wakina Gwajima katika nchi yetu ya Tanzania, wako ni wachungaji lakini ni wanasiasa. Hiki ni kinyume na Biblia. Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Unaliona? Ndio Biblia inavyosema. Katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo, katika kitabu cha Mathayo 4 na ule mstari, Mathayo 4 na ule mstari wa 19. Oh, sorry. Katika Mathayo 4 mstari wa 19. Ni 19. Inasema, akawaambia, "Nifuateni nami, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Ninarudia tena. Akawaambia, akawaambia hivi, akawaambia nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mala wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Anawaambia hapa katika kitabu hiki cha Mathayo, Mathayo 4, naomba turudi kwenye hii point ili uelewe. Hii Mathayo 4 anasema hivi katika mstari wa 19, akawaambia nifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Manake mala wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Anawaambia Yesu nifuateni nitawafanya kuwa wavuvi wa nani? Kwa watu. Sio tena wavuvi wa samaki. Muache samaki, muende mkavue watu. Hii ndio target ya kuwa mchungaji. Hii ndio target ya kuitwa mtumishi. Hii ndio target ya kuwa askofu. Hicho ndio kitu cha msingi. Unapoitwa kuwa mtumishi wa Bwana, unawekwa wakfu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwa special katika chombo cha Bwana, kuwatumikia watu katika roho, si katika mambo ya ulimwengu, ya katika mwili. Wapo watu special wanaowekwa kwa wanasiasa, lakini wewe ni chombo special cha Bwana. Kwa hiyo siasa na nini? Siasa pamoja na uchungaji vitu viwili tofauti. Sasa unapowaona hawa wanaingia, wako kinyume na Biblia. Sisemi kwamba sio watumishi. Sasa hii hapa inakuwepo ni tamaa na kuacha misingi ya Biblia au maelekezo ya Biblia yanavyotuonyesha na kufanya. Lazima uache vyote, uwe special kwa ajili ya kutumikia roho za watu. Uchungaji ni kutumikia roho za watu. Hauendi kujadili mambo ya ulimwengu, kuendesha ulimwengu. Uendi kujadili, uendi kujadili ili kusudi sijui mambo yaende wapi. Wapo special. Wewe unakuwa chombo, sehemu ya kupitishia sauti ya Bwana kwa ajili ya roho na nafsi za watu. Mapepo yaliyowafunga, misukule imewatesa, wachawi wamewatesa, akili za rohoni, wewe ndio unakuwa sehemu ya kuambukiza. Wala hauwezi kwenda bungeni, labda uende bungeni kwa ajili ya kualikwa kwenda kushauri kama mtumishi wa Bwana, lakini wewe utarudi kwenye uchungaji wako. Lakini wapo watu special kwa ajili ya kazi hiyo.
Sikiliza, wakati Paulo kabla hajaokoka, ukisoma katika Timotheo utaona, kabla Paulo hajaokoka alikuwa ni mwanasiasa mashuhuri, msomi ambaye yeye alikuwa ni msomi kuliko wasomi wa kipindi hicho. Wanasiasa, Paulo alikuwa na akili, ndio maana katika vitabu vyake vyote unapovisoma viko katika hali ya elimu ya hali ya mambo ya juu, maana alikuwa ni msomi mkubwa, alikuwa ni jemedari mzuri wa jeshi, alikuwa ni kiongozi mzuri katika serikali huko, alikuwa ni guide muuaji, alikuwa ni mwanasiasa. Neno la Mungu linasemaje? Alipoamua kuigeukia, alipokutana na Yesu, alipokuwa anaelekea kule kwenda kuwaua watumishi wa Bwana, alikutana na nguvu ya Mungu, akaitwa kuwa mtumishi wa Bwana. Paulo hakuendelea kuwa mwanasiasa. Paulo aliacha vyote kwa ajili ya Kristo. Alikuja kuwa mvuvi wa watu, roho za watu. Hakurudi tena kwenye siasa, hakurudi tena kuchangamana. Kwa hiyo uchungaji na wanasiasa ni vitu ni tofauti. Wapo watu wa Mungu amewaweka kuwa wanasiasa, lakini ni wacha Mungu watakayoyaleta maamuzi. Maana siasa ni kufanya maamuzi sahihi kwa wananchi, lakini kuna watu wake special ambao Mungu amewapa hiyo kalama ya kwenda huko kufanya maamuzi. Lakini sio mchungaji awe mchungaji huyo huyo, awe askofu akawe mchungaji. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo unapoona hii dalili unayoiona katika kanisa la leo, wachungaji wanakuwa wanasiasa, mara wanakuwa wabunge, mara wanakuwa hivi, hao wapo sehemu zote mbili. Neno la Mungu linasema, tumelisoma hapo, hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili na wote akawafurahisha. Hayupo. Gwajima pamoja na huyu hapa naye anajiita mchungaji, Msigwa. Angalia siasa zilivyo za uongo. Mchungaji Msigwa tena anajiita mchungaji, alikuwa Chadema. Sasa unapokuwa Chadema, manake unaapia chama chako, utakilinda, utakitunza, au utakisaliti. Sasa unapokula kiapo kwa chama chako, unasema wewe ni mwanachama wa chama fulani, manake unakula kiapo ya kwamba utakuwa mwaminifu kulinda siri za chama chako. Na tena wewe ni mchungaji ambaye unajua maana ya kiapo. Sasa niambie, kama Msigwa ambaye juzi amekwenda moja kwa moja amekigeuka chama chake cha Chadema, na ni mchungaji, alikula kiapo katika chama chake kukitumikia chama chake na kwa niaba ya wananchi, na atakuwa mwaminifu, sera zote za chama chake anazijua, siri zote za chama chake atatunza, atalinda, ndio maana akapewa na wanachama na uongozi, na akawa mtu maarufu na akapewa uongozi kule, na akaenda kwa wananchi, akafika kwa wananchi, akaanza kuambia habari ya CCM ni mbaya, siasa ya CCM ni mbaya, wanasikuwa ni waongo, simamieni huku. Msigwa, na huyu ni mchungaji na anafanya siasa, anajiita mchungaji Msigwa. Nimekupa mfano, kuna Gwajima na kuyo mchungaji Msigwa. Mchungaji, wewe ulikuwa mwanachama wa Chadema, na chama chako wewe ulikuwa unakionyesha uaminifu. Na ulikuwa unapingana na CCM. Ya kwamba hao ni waongo, sera zao hivyo. Sasa hapo, kama wewe mchungaji ulipokuwa unawatumikia wananchi kwa chama cha Chadema, siasa zako na maneno yako na maneno yako uliyokuwa unayazungumza kwa wananchi
Je, yalikuwa ni ya kweli ama ya uongo? Hapo ndipo tunagundua wanasiasa na uchungaji ni vitu vitu tofauti. Kama ingelikuwa wanasiasa, kuna haki kabisa ya mchungaji aingie kumtumikia Kristo na awe mchungaji. Mchungaji Msigwa, usingeweza kuhama chama chako. Ila kwa sababu siasa ya ulimwengu wa leo, na ndio maana haihitaji kuhusisha mchungaji mpakwa mafuta wa Bwana nawe mwanasiasa, haihitaji, kwa sababu siasa imetengeneza mifumo fulani ya kidunia. Ndio maana mchungaji hatakiwi kujihusisha, ataanguka tu na atalibomoa tu kanisa, ataharibu tu, atavaliwa na tamaa tu. Ndio maana atakiwa baki kuwa special. Sasa angalia mchungaji Msigwa huyu, alikuwa CHADEMA. Sasa hivi anawasema tena watu wa CHADEMA huku, na anaweza kutoa siri za CHADEMA kuzipeleka kwa CCM. Huyo huyo naangalia wakati anahama, amezungumza zungumza tu hizo harakati zake, anazungumza na vitu vingine. Manake huyu sasa anaweza kawa ni mchungaji lakini ambaye hajui maana ya uchungaji wake, anaofanya nini. Yeye yupo kwa ajili ya fedha. Huyu sio wa kumwamini. Kiongozi yoyote ambaye wa nchi ama wa kanisa mwenye kauli mbili, huyo sio wa kumwamini. Msigwa sio kiongozi sahihi. Ukiona kiongozi ana kauli mbili, mguu pande mguu sawa, kama Msigwa ameahama huko, ameenda huko, sasa kuna nini? Si bado chama vyama vimeanzishwa na shetani kule mbinguni, si kulishindikana nini kuweza kuendelea kupigania haki za wananchi ukiwa kwenye chama chako na ukavumilia changamoto zako? Ilishindikana nini? Kama kweli wewe una wewe ni mwana wewe ni una ukweli ndani yako, siasa yako ni ya kweli, sio ya kupenda hela, sio ya kutazama maslahi. Siasa ya Msigwa inadhihirisha kabisa kwamba huyu ni mchungaji wa uongo, lakini hakujua maana ya utumishi ni nini, na kanisa lake ni la uongo, na uchungaji wake ni feki, yani ni kama tiketi tu aliyoipitia. Maana anataka nikwambie, angelikuwa ni mchungaji wa kweli, angefanya hata ule ubinadamu kwamba akae kwenye chama chake, kwa sababu ndio kimempitisha kuwa mbunge. Asa leo ndio ugundue kwamba Mungu anakataa kuwa mchungaji na uwe mwanasiasa. Manake hapo unatukamisha jina la Kristo sasa, kwamba Kristo ni kigeugeu, Kristo hajui anachokifanya. Wewe kama mchungaji Msigwa, Mungu amekupatia uchungaji, siasa ya nini? Maana sasa hivi hapa unamtukanisha Kristo, ina maana kile chama ambacho ulihisi kuwa wewe Mungu amekupatia CHADEMA ndio kinasimamia haki, ukaanza na kuwapinga CCM. Ina maana Yesu aliyeko ndani yako umemtukanisha, kwamba hakukuchagulia chama sahihi. Kwa sababu kama ungelikuwa na Yesu amekuonyesha kwamba ukaingia kwenye chama fulani cha CHADEMA, ungesimama hapo hapo. Kwa hiyo Yesu aliyeko ndani yako na Roho wa Mungu aliyeko ndani yako hafai, na siasa yako ni ya uongo, ni ya uongo. Manake wewe huendi kusimamia mahitaji ya wananchi wako, bali wewe unatafuta opportunity, fursa. Alafu wewe ni mchungaji, una kauli mbili mbili, kesho uko CHADEMA, kesho uko wapi. Manake hata utumishi wako huo wenyewe umeukanyaga kanyaga. Hakuna mtumishi wa Mungu mwenye kauli mbili, hakuna kiongozi wa kweli ana kauli mbili. Na ngoja nikwambie, hata huko CCM umekwenda, kwa hicho ulichokionyesha kimekushusha kuanzia, ndio wamekupokea, kimekushusha kuanzia
kwenye uchungaji wako, hata waliokuwa wanakuamini kwa sura ya kiuchungaji wamekuondoa. Maana hata kile ulichokuwa unawaambia kipindi uko Chadema hasa si yakifai sasa. Kilikuwa ni cha uongo kwamba unatafuta hela, unatafuta opportunity. Manake kama usinge yani yule uliyokuwa unaongea kampeni zako zote, maneno yako ya siasa uliyokuwa unaongea kule, maana yake sio yani hayakuwa ya kweli. Kwa sababu msingi uliokuwa umekubeba, shina lililokuwa umelibeba, na shina ambalo ulikuwa unajitapa nalo kwenye majukwaa ili upate kuwa ubunge ni Chadema, na ndio limekufikisha hapo, si ndio? Kwa nini unageuka tena leo? Maana yake wewe si mtu sahihi, na si mtu sahihi tu katika kutumikia jamii, kuwa mwanasiasa wa kijamii, maana yake si mtu sahihi kwa niaba ya kiroho, kwa sababu wewe una chembechembe ya kusema wewe ni mchungaji. Maana yake uchungaji wako kwanza sio sahihi, kwa sababu hakuna mchungaji ambaye anaweza akaambatana na siasa. Wapo Mungu aliyowaweka special kutoka tumboni mwa mama zao kuwa wanasiasa, lakini sio mpaka kwa mafuta wa Bwana mchungaji uwe mwanasiasa. Wewe ni muuni, utaitwa kibiblia, itakuita kuwa muhuni. Maana Biblia inasema hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wangapi? Wawili. Kwa msingi hapo umefanya uhuni mbele za Bwana. Maanake unapendelea huyu na huyu unapendelea huyu. Kwa hiyo uchungaji wako hauko sawa sawa. Na hata siasa unaenda kuifanya haiko sawa sawa. Kwa hiyo hata kama ukipokea huko CCM, elewa kwamba una wajibu wa kusimamia nafasi ambayo Mungu amekupa. Kama unakubali kuwa mchungaji, baki kuwa mchungaji. Na ninaongea pia na Gwajima. Mungu amekupa uwezo mkubwa sana Gwajima. Fahamu zako ni kubwa. IQ yako ni kubwa Gwajima, IQ yako ni kubwa, Mungu amekupa. Lakini Mungu pale ambapo nafikiri kwamba haujapaona kwamba hakuko sawa sawa, ni kuchanganya siasa na maswala ya uaskofu, maswala ya uchungaji. Wewe ni special kwa ajili ya kanisa. Wapo watu ambao ndani ya kanisa lako Mungu angewaweka kule, wanaotoka kwako hapo hapo, wangechota chembe chembe kwako Gwajima. Wewe sio mwanasiasa, wewe ni askofu, lakini Mungu amekupa haiki kubwa. Lakini si wewe kwenda kuwa mbunge, sio kuwa mwanasiasa, ila ungezalisha, kwa sababu wewe uko juu ya siasa. Na mara ya kwanza wakati tunazungumza, kabla hujawa mbunge, ulisema uwezi hata utaki vitu vya siasa siasa, kwa sababu level ulionayo inakutosha. Lakini ghafla ulibadilika. Maana yake ni kutaka kufanya Ukristo na utumishi utukanwe, na ulitukanwa sana, na uliulizwa imekuwaje, mbona mwanzo ulikataa Gwajima kwenda hivi. Kwa tunaona hapa namna gani ambavyo tunazidi kupolomoa Ukristo na kuweka njia panda. Na hii Biblia inasema hivi, hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili. Kwa sababu unapoitwa kuwa mchungaji, lazima uwe special, uwe chombo special kwa ajili ya Bwana. Tunaacha vyote kama neno la Mungu linavyosema. Sasa nini maana kuwa special? Wale watu wa zamani, makuhani wa zamani, walikuwa special kweli? Katika, hebu tuiangalie Biblia, tuiulize Gwajima na Msigwa na wanaofanya wengine, ni sahihi katika Biblia uchungaji na siasa? Je, vipo? Hebu angalia vizuri hapo katika kitabu cha Hesabu tatu. Hesabu tatu azaka tuende kwenye kitabu cha Hesabu tatu. Hesabu tatu inasemaje?
inasema hivi katika mstari wa tatu, hayo ndiyo majina ya wana wa Haruni, hao makuhani waliotiwa mafuta, ambao waliwekwa wakfu ili wafanye kazi ya ukuhani. Ninarudia tena katika Hesabu tatu, maana yake ili uwe kuhani. Kuhani maana yake unaitwa mchungaji. Leo tunawaita wachungaji, ndio kuhani. Sasa ukuhani lazima uwe chombo. Sasa hapo waliwekwa wakfu, anasema hivi, hao ni watoto wa Haruni, walikuwa ni makuhani hao. Sikiliza vizuri katika mstari wa tatu, hayo ndiyo majina ya wana wa Haruni, hao makuhani waliotiwa mafuta. Mungu anapokuita kuwa mchungaji, hahitaji uchangamane na chochote. Unawekwa kuwa wakfu, unatiwa mafuta. Zamani walipakwa mafuta, na yalikuwa ni mafuta ya mizeituni, yalitumika kama ishara ya Roho Mtakatifu. Maana usije ukanielewa vibaya kwamba kumbe mafuta yanaruhusiwa uwe. Roho Mtakatifu alikuwa hajazilishwa kipindi hicho. Kwa hiyo walipakwa mafuta kwa ajili ya kuwekwa wakfu. Kama leo ili uwe mchungaji, lazima uende kwa kanisa, kwa wachungaji waliokutangulia. Wanapokuhubiri unapata kupokea Roho Mtakatifu, umeitwa na Bwana, utakuwa mchungaji. Sasa maana yake wewe unawekewa mikono, maana ishara ya kuwekewa mikono ni kuchukua roho wa wachungaji waliokutangulia. Anawekwa kwenye mikono yako, anawekwa mikono, maana yake unawekewa Roho Mtakatifu. Ni kutoka mikono, inawakilisha roho aliyepo, maana yake unawekewa mikono roho ambaye yuko kwa kuhani waliokutangulia, wachungaji waliokutangulia, walikuhubiri na wewe ukampokea Yesu na ukatambua wito wako ni upi katika utumishi. Sasa umekuja kuwa mchungaji, wanakuwekea mikono. Ndiyo maana ya sasa hivi unawekewa mikono, unakuwa wakfu. Maanake unawekewa mkono upakwe mafuta tena, maanake unakuwa wakfu. Roho Mtakatifu unawekewa wakfu, unakuwa na roho wa uchungaji, wakfu mbele ya madhabahu. Na kitendo cha kuwekea mikono kinakubalika mbele za Bwana, ni ishara ile waliokuwa naitumia kipindi hicho ya mafuta ya mizeituni, ambayo zaidi hayana kazi. Kwa hiyo ndio maana sema hapa waliwekwa wakfu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kumtumikia Kristo, kwa ajili ya roho za watu, sio kwa ajili ya vitu vya huko ulimwenguni. Kwa hiyo siasa na uchungaji havipo katika Biblia. Mambo ya Walawi 16 inasema hivi mstari wa 32, Bwana anasema hivi, mstari wa 32 inasema hivi, na kuhani atakayetiwa mafuta na kuwekwa wakfu badala ya baba yake ataufanya huo upatanisho, naye atayavaa mavazi ya kitani, yani yale mavazi matakatifu. Maana yake walikuwa wanawekwa special katika madhabahu, na wanapewa na mavazi matakatifu. Unapokuwa mchungaji, unakuwa special madhabahuni, na unapewa na neno, unapewa jina la kuitwa mchungaji. Ni chombo cha Bwana, ndio vazi la leo. Vazi linalokutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Vazi ni tabia ya mtu, najua. Vazi linaweza likakujulisha huyo ni askari. Vazi linaweza likakujulisha huyo ni mwanafunzi. Kwa hiyo hapa walipewa mavazi matakatifu, makuhani ya kuingilia. Achilia hayo mavazi wanayovaa siku hii, eti wanavaa mavazi matakatifu RC Roman Catholic, ndicho kilichokuwepo kinafanyika enzi hizo, lakini kilikuwa kinawakilisha jina la kuitwa mchungaji.
ndio maana alikuwa anapewa na mavazi matakatifu. Hawa makuhani, kwa hiyo wanakuwa chombo special, hawachangamani na vitu vingine kama leo mnavyochangamana. Tumeona wanasiasa wengi hapa. Kwa unapoona hizi hizi kelele za wachungaji kwa wanasiasa, twende wanatafuta hela, wameona ndani ya kanisa ni tamaa ya kuwa na vyeo. Huyo huyo mchungaji, askofu, ni mtume, prophet na nabii na mbunge na daktari na profesa, wanatafuta vyeo. Lakini Mungu aliwaita kila mmoja kwa sehemu yake. Mchungaji anabaki kwa mchungaji, atainua watu katikati ya kanisa ambao watasimama kuwa wanasiasa, watakaoweza kuwa na karama hiyo ya kuweza kwenda kujadili mambo yatakayoweza kuwasaidia watu wa Mungu huko, kwenda kufanya maamuzi sahihi kule. Wewe lazima uelewe uchungaji na siasa hakuna. Ukiona mchungaji huyu huyu amepotoka, amepotoka, amepotoka. Katika Matendo, kitabu cha Matendo, twende tukamalizia hapa. Kitabu cha Matendo, Matendo 13, katika kitabu cha Matendo 13 maandiko matakatifu yanasemaje? Mstari wa 40, mstari wa 47, Biblia inasema hivi: kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Ninarudia tena: kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa. Anaposema nimekuweka uwe nuru ya mataifa, uangaze duniani, maana yake katika nguzo kuu kama mchungaji, nuru inayoanza rohoni. Nuru ni nuru, haiwezi kuwa mwilini. Nuru ni rohoni, manake nuru haiwezi kuangaza hata mtu. Ngoja nikwambie, mtu ambaye hajakaa sawasawa rohoni, akatafuta mafuta, hata mafuta ajipake aweze kung'aa, awe na nuru, mafuta yenye waga yanagoma. Nuru, moyo wako ukiwa safi, moyo wako ukiwa na amani, ana bila hata kupaka mafuta, nuru itangaza. Kwa hiyo mchungaji anaambiwa hapa, nimekuweka uwe nuru, maana yake uweze kufanya mioyo ya watu imjue Kristo, iangaze. Nuru ya Kristo inaingia ndani ya mioyo ya watu, wakishapona rohoni, nuru zao zitaongoza, zitawaka, maisha yao yatafanikiwa duniani, wataishi kwa haki. Kwa hiyo unapokuwa mchungaji, lazima uichomoe nuru ya rohoni, sio kwenda bungeni, sio kwenda kujadili mambo huko. Wewe unakuwa special kupeleka nuru ya rohoni, nuru sio ya mwilini, nuru uangaze, nuru ya rohoni. Mungu awabariki wale ambao mko kwenye sekta za siasa, mtumikieni Mungu huko, kwa maana nyinyi Mungu amewaweka special kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wanyonge na watu wa chini, watu wasioweza kusema, basi mumtumikie Mungu huko, kwa sababu ninyi mmechaguliwa special kuwa wanasiasa, lakini hamjachaguliwa kuwa wachungaji. Na wachungaji mbaki kwenye nafasi yenu kwa mchungaji. Kila mmoja amepewa karama yake. Ndiyo maana kuna mwimbaji, kuna walimu, kuna wainjilisti.
na kuna wafanya biashara. Yaani kuna mtu ameletwa duniani awe mfanya biashara, na nikutaka kujua, lazima ujue Mungu amekuleta kwa ajili ya nini. Kwa hiyo kina mchungaji Msigwa, unang'ang'ana kwenda kwenye uchungaji, Mungu amekuleta kwenye siasa. Kama uliletwa kwa ajili ya siasa, lazima ujue kaa kwenye siasa. Ndio matokeo yake, unaifanya imani ya Kikristo ionekane kana kwamba ni takataka mbele za Bwana. Na ninatoa angalizo kwa wachungaji na walokole, ukiona mchungaji anashadadia chama fulani, mkimbie. Kazi ya mchungaji ni kupiga magoti kumwomba Mungu awainulie kiongozi sahihi, sio chama fulani na chagua chama. Kazi ya mchungaji imebeba watu wote, imebeba vyama vyote, watu wote wa vyama vyote. Kazi ya mchungaji ni kuombea vyama vyote, ambapo kwa sababu vyama, nimekuambia vyama vya siasa ni vilianzishwa na shetani. Kwa ndio maana mchungaji hatakiwi kujihusisha na siasa, ndio maana nimekufundisha hili somo. Kwa hiyo unahitaji ujue kazi ya mchungaji si kusema pigia chama fulani, pigia Chadema, pigia sijui nini PDFB, sijui pigia UDP, pigia sijui chama cha CCM, pigia kula. Hiyo sio kazi ya kuhani, sio kazi ya mchungaji. Mchungaji sio mwanasiasa, hachangamani na masuala ya chama. Kazi ya mchungaji ni kupiga magoti, ni kutafuta hekima ya kimungu. Akiongea kwa watu wanaomsikiliza, wanapokea uponyaji. Lakini leo unaona wachungaji wako makanisani wanafanya kampeni, na wanasiasa wanaingiza siasa ndani ya makanisa. Nuru na giza viwezi kukaa pamoja. Unakuta mwanasiasa unamwalika ndani ya kanisa, ni kujipendekeza kijinga. Madhabahuni sio sehemu ya siasa, ni sehemu ya kujadili neno la Bwana, wokovu, mambo ya kiroho. Na ninazungumza na kanisa la leo ambalo limechanganyikiwa. Wachungaji mmechanganyikiwa, mmekuwa mnajipendekeza kwa wanasiasa, mmealika wanasiasa ndani ya madhabahu iliyowekwa wakfu kwa ajili ya mambo ya kiroho. Mnaita wanasiasa, wanaanza kutengeneza wanaanza kugawa makundi, wanagawa wananchi, wanagawa washirika. Ndani ya kanisa mnaruhusu wanasiasa, wanaleta siasa ndani ya madhabahu kwa kujipendekeza kwenu. Nuru yenu imezima, nuru imezima. Wachungaji mmekuwa wajinga sana, mnajipendekeza kwa wanasiasa wenye pesa, kwa sababu na nyinyi mko kwa, mmeshindwa kusimamia misingi yenu ya kiimani. Toka lini madhabahuni ukamleta mwanasiasa sehemu palipowekwa wakfu, na kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya watu kupona masuala ya kiroho, unamleta mwanasiasa, anaanza kuleta siasa madhabahuni. Hakuna uwiano kati ya siasa na mambo ya kiroho. Mtu yeyote lazima aheshimu madhabahu. Mkimwita mwanasiasa asilete siasa hapa. Na ninyi, kwa sababu mmeendekeza hii tabia, tunaona majukwaani wanasiasa wanakuja majukwaani, mnawapa nafasi, wanaanza kupanajisi, mnapanajisi madhabahuni, kwa sababu na nyinyi wachungaji mmekuwa wehu, kwa sababu mnajipendekeza huko badala ya kujipendekeza kwa Mungu. Ombeni pesa, ombeni kutimiziwa mahitaji, kama ni kujenga kanisa, kama ni kufanya hivi. Unapomwita mwanasiasa hapa, ajue kabisa msingi hapa ni kwa ajili labda ya kusapoti, lakini sio kufanya siasa. Na kwa sababu wachungaji mmekuwa wajinga, mmeacha misingi yenu, mmekuwa mpwa wasiobweka, mpwa wanaobweka lakini hawang'ati, hamjui misingi yenu. Wachungaji mmekuwa wajinga. Wanasiasa wametumia majukwaa yenu kugawa washirika. Anakuja mwanasiasa wa Chadema, anakuja kwenye kanisa lako,
anakuja kutangaza siasa zake kwenye jukwaa lako, tena siku ya ibada anaanza kugawa washirika hawa wa Chadema, hawa wa Chadema. Na wewe mchungaji upo kiongozi umekaa hapa asante. Wachungaji mmekuwa wajinga. Madhabahu imewekwa wakfu. Unajua maana kuwekwa wakfu? Ni sehemu patakatifu, sio sehemu ya kuleta siasa za chama fulani. Mtu anakuja, huyu ni wa CCM, anakuja kwenye madhabahu yako, umemkaribisha, lazima umpe mfumo, ajue hapa ni madhabahuni. Na tuache kujipendekeza kuleta wanasiasa ndani ya madhabahu, tunamkosea Mungu, tunavunja heshima ya kanisa. Na ndio maana makanisa yamekuwa kama ni majukwaa tu. Mtu anakuja madhabahuni hapaogopi, haogopi hata madhabahuni, amekuja hapo, yupo anaongelea vitu vya ajabu ajabu tu. Hakuna heshima madhabahuni sasa hivi kwa wachungaji. Makanisa yamekosa heshima, yamedharauliwa na wanasiasa. Yaani jinsi anavyodharau majukwaa yoko mtaani kutafuta kula zake kule, ndivyo anavyoleta hapa madhabahuni, anaingia huko siku ya ibada takatifu ambapo tunanyenyekea mbele za Bwana. Lakini wanasiasa tunawaleta hapo, wanaongea na wanatuga kuwa na vyama ndani ya kanisa. Ujinga uliopindukia wachungaji wa leo. Ni wachungaji lakini wanatafuta kujipendekeza wapate hela. Wanashindwa kuridhika na neno la Bwana, na kwamba wao wameitwa kwa wachungaji. Kwa sababu hiyo mmeshindwa kujua kwamba wewe ni mchungaji au ni mwanasiasa au ni mtafuta hela. Ukiona mchungaji anaalikalika wanasiasa kwenye jukwaa lake, huyo ni mpiga hela, sio mwanasiasa, sio mchungaji huyo. Madhabahu inatakiwa itumikishwe. Kila anayesimama pale amewekwa wakfu. Madhabahu ni sehemu ya kuheshimiwa. Lakini leo umekuwa mchezo wa wanasiasa, huyo mchezo wa wanamuziki wa Bongo Flava. Tunamuita mtu fulani, tutakuja na umekuja, wanatangaza kabisa, tutakuwa na mwanasiasa fulani, tutakuwa na mbunge. Na wakitangaza mbunge, watu ndio wananyenyekea kwa mbunge kuliko kunyenyekea kwa Kristo. Washirika wanapoona mgeni rasmi ni mbunge, wanamnyenyekea mbunge kuliko ibada ya Yesu Kristo wanavyomnyenyekea Yesu. Wachungaji na waumini walivyochanganyikiwa, mnaligawa kanisa kuwa na vyama. Kusambaratika kwa kanisa linaanzia katika mifumo ya nini? Mifumo ya kanisani. Wanasiasa wamekuja ndani ya ibada, tumewaruhusu. Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Mtu amekuja hapo, yani siku hizi kumekuwa, yani dunia na kanisa ni vitu viwili, ni kitu kimoja, hakuna utofauti. Yani anakuja mwanasiasa huko, Mungu umemwalika hapo, unampa heshima kubwa kuliko hata ya mbinguni, ya Mungu wa mbinguni. Namna ambavyo unavyoiendeshaga ibada yako, unaanza kuonyesha unyenyekevu kwa mwanasiasa, kwa mbunge, waziri amekuja kanisani, amekuja kutembelea. Siku hiyo unajionyesha mtakatifu kuliko Mungu ambaye unayemwabudu pale madhabahuni kwako. Na huyo mbunge unampa nafasi ya juu kuliko Mungu. Mshindo kwa jina la Yesu Kristo. Wachungaji wa leo mnayetukanisha madhabahu ya Bwana, hawa wanasiasa wabunge hawa wamepazarau patakatifu kwa sababu ya akili za wachungaji wa leo, wapenda hela. Tunakualika mbunge, anakuja mbunge, tunanyenyekea tukijua leo mbunge amekubali kuja, kiongozi fulani amekubali kuja, tutanyenyekea mpaka chini, karibu na kwa, yani tutajikuta, yani ibada inaenda kwa kicho, kwa unyenyekevu, tofauti na nyakati zingine, kisa mbunge amealikwa, kisa mwanasiasa tumemwalika kuja pale. Wachungaji wapenda pesa, kujipendekeza kwa watu duniani. Jipendekezeni kwa Mungu, nyenyekeeni ibada kila siku, sio mpaka siku ya siku mbunge anakuja kusali hapo, anakuja na gari yake na viete pale na walinzi wake, ndiye mnaonyesha ibada ya kunyenyekea kwamba tuna mbunge leo kanisani letu, au tuna mwanasiasa fulani, au tuna mkuu wa wilaya fulani, au tumekuwepo
tumekuwa na waziri fulani, ama tumekuwa na mtu fulani yeyote wa ngazi za juu amekuja kanisani kwenu, mtafanya ibada kwa kujionyesha siku hiyo nyinyi ni watakatifu, na wewe mchungaji ndio unaonyesha utofauti kuliko nyakati zote za uongozaji wa ibada yako. Kwa tuache ibada na siasa, haviendani na ibada na uchungaji, ni vitu vingi tofauti. Na madhabahu na wanasiasa, nitakataka mbele za Bwana nikupanaje si patakatifu pa Bwana. Madhabahu zimedharauliwa, kanisa limedharauliwa, heshima ya madhabahu imetoweka, heshima ya Mungu aliye juu. Tunawatukuza wanasiasa madhabahuni katika siku za ibada tunapowaalika, na tunawapatia nafasi ya kuongea kuliko kitu ambacho kimetufanya kitukusanye katika siku ya ibada, kwa sababu tunajipendekeza kwa watu wasioweza kutusaidia, wasioweza kutusaidia mambo ya kiroho, wanakuja kuleta siasa kwenye madhabahu, kwa sababu tunawapa nafasi kubwa na wanatugawa ndani. Unamwalika mtu wa Chadema anakuja kuanza siasa zake hapo, kabla ya kuongea hapo ataanza kusema ameupiga mwingi, ameupiga mwingi. Nani zaidi ya Mungu anayemsaidia anayeupiga mwingi? Anaanza kutukuzwa mtu mmoja hapo madhabahuni. Mungu ni mwenye wivu. Unapokanyaga patakatifu, pamewekwa wakfu kwa ajili ya sifa za Bwana. Sikatai viongozi wetu, wanafanya kazi kubwa, lakini hawapaswi kushare sifa za Mungu mahala patakatifu. Ni kufuru. Kaupiga mwingi sio madhabahuni. Ninyi wachungaji mmemkanyaga Mungu kwenye madhabahu. Kila siku imekuwa umeupiga mwingi, umeupiga mwingi sio madhabahuni. Hatukatai kazi za rais au za viongozi wengine, wanaupiga mwingi ni kweli, maana ni msemo wa kupiga, kila mmoja anaupiga mwingi kwa sehemu yake. Lakini tusiwaruhusu wanasiasa watumie jukwaa, tuwatumie madhabahu kama jukwaa la siasa kuanza kusifia watu kwenye ibada. Na sasa hivi serikali lazima, yani imejaribu kutengeneza hawa viongozi hawa wanajipenyeza na wachungaji, kwa sababu wamekuwa kama mazombi. Wachungaji uchwala akionekana amekaribishwa Ikulu, yani anatangaza kabisa ni kama amekaribishwa na Mungu. Tumechukua nafasi na heshima ya Mungu tumewapatia wanadamu, sifa za Mungu tumeziwapatia wanadamu. Maana tumechanganya siasa na utumishi tukakiweka kitu kimoja, ni vitu ni tofauti. Madhabahu na siasa na majukwaa ya siasa na madhabahu ni vitu vile tofauti. Haijalishi ni rais atakuja kwenye madhabahu, anatakiwa jue misingi yake, aje kwa unyenyekevu. Njooni mbele za Bwana kwa kicho, kwa kunyenyekea mbele za Bwana madhabahuni. Usiingize siasa, usiruhusu siasa ikupanajisi madhabahuni. Na hii mifumo ndio imeendelea sana kwenye ulimwengu leo, hasa Tanzania hapa. Hata kama ni waziri amekuja kwenye madhabahu, aende katika utaratibu unyenyekevu. Hapa patakiwi kuongelea siasa. Tumewapa hawa, wamegawa washirika. Maana tunayempa huyu unakuta anatetea chama chake mbele ya washirika ambao wacha Mungu ndani ya kanisa hawapaswi kuwa na chama. Mchungaji hapaswi kuwa na chama, yeye ni mwakilishi wa roho za watu. Unakwenda unapewa nafasi, unampa nafasi hapa, anaongelea chama chake, anaongelea siasa kwenye madhabahu, tena siku ya ibada. Mungu ni mwenye wivu. Ndio maana katika Agano la Kale ilikuwa hairuhusiwi mtu kuingia tu asiyekuwa kuhani, asiyechaguliwa. Ona, nadhani utukufu umetoweka kiasi hicho kwenye madhabahu. Popote panapoitwa madhabahuni sio sehemu ya siasa. Naongea na Wasabato, mmeleta wanasiasa kwenye madhabahu zenu.
viongozi wa kiulimwengu, mnawapa nafasi kuliko ya Mungu. Mnajipendekeza kwa wanasiasa, mmemshusha Mungu na mmeleta siasa wa kanisa, kanisa la Wasabato. Naongea na EAGT maskofu wa EAGT, mmeleta wanasiasa ndani ya kanisa madhabahuni na mmewapa heshima kubwa kuliko ya Mungu. Mnafanya unyenyekevu siku za ibada, siku za ibada ambapo mnatembelewa na hawa au wageni rasmi mmewalika, wanapata heshima kubwa kuliko ya Mungu. EAGT, naongea na TAG, mmeleta wanasiasa, mnajipendekeza, mnaleta, mnapakanyaga patakatifu. EAGT, nazungumza na makanisa yote, KKT, Moravian, ondoweni siasa katika madhabahu, tenganisheni mafuta na maji, giza na nuru. Kila anayesimama madhabahuni amewekwa wakfu. Bwana akusaidie, Bwana akupe neema. Siasa na utumishi ni vitu viwili tofauti. Tuache kuleta siasa katika imani, tuache kuleta siasa katika utumishi. Uchungaji unabaki kwa uchungaji, siasa inabaki kuwa siasa. Mungu hajakuita uwe mchungaji afu uwe mwanasiasa. Wapo watu ambao Mungu amewapa siasa, lakini si kuwapa uchungaji. Mungu akubariki wewe ambaye ni rafiki yangu unayenitazama katika bara la Ulaya, bara Afrika. Tumia namba hizo zinazopita, ina uhitaji wa milioni 16. Ni mimi na wewe, utakayeguswa tu hapo, ungana pamoja nami na Bwana atakubariki katika nyakati hizi za mwisho tulizonazo. Tunasafiri kuelekea mbinguni na safari yetu bado inaendelea, na watu wanazidi kutekwa, wameliacha kanisa. Ni mimi na wewe tutakaoamsha kutoka watu usingizini. Kutakie neema, ni kutakie baraka katika jina la Yesu Kristo.